Ama utaki ni kuache huko eh? Ni kuache huko huku ni kuzuri huku ni kuzuri ujenge nini? Jango tu ni kupiga tu mapicha. Mkizeeka mngoke meno yote itoke nitakuwa nawaonyesha. Nitakuwa nawaonyesha vile mlikuwa. Nitahore mie si picha. Ita. Wewe mi mahestai. Nahamu pa. Nini? Nini? Hasima. Mama usitaka kama nichika mwilo wako. Gamsi basi home kwa. Zuru nacheza. Wewe ni mzuri. Sawa. Mama kuko na huri. Malapo, tengo si yo pero Juan en de fue de. Maji soda biscuit. Maji soda biscuit. Hey, how's my ira? Ita, sawa.